mambo mawili ya mwisho ambayo ulituagiza tufanye. Moja ni swala kuangalia maridhiano na katiba mpya. Kwa hiyo kuhusu maridhiano na katiba mpya, tume imebaini yafuatayo. Mosi, matukio ya Oktoba 23 pamoja na changamoto ambazo zimekuwapo kwa muda mrefu vimesababisha nyufa na majeraha kwa taifa. Hivyo maridhiano na muafaka wa kitaifa ni hatua muhimu katika kuponya majeraha na kurejesha amani, kuaminiana, mshikamano na utengamano ndani ya jamii na taifa kwa ujumla. Maridhiano yanapaswa kuwa mtambuka ya kuimarisha nyanja za kisiasa, kijamii na kiuchumi ili kutathmini zaidi ukweli, kuponya majeraha, kutafuta suluhisho na kufikia muafaka wa kisiasa, kukubaliana juu ya misingi mambo yanayohusu katiba mpya na kurejesha umoja wa mshikamano wa kitaifa. Swala la maridhiano, Mheshimiwa Rais, halikuanzishwa na ghasia. Lilianzishwa kwa maoni ya wengi walivyoingia madarakani mwaka 2016 na falsafa ya 4R ambayo moja ni maridhiano. Kwa hiyo sio ghasia ndio zimeleta maridhiano, maridhiano ni muendelezo. Lakini la pili, kwa kuzingatia nafasi na taasisi za dini katika kulinda tunu ya amani na kujenga utengamano katika jamii, upo muhimu wa kufanyika majadiliano baina ya dini kama sehemu ya maridhiano ya kijamii. Hivyo majadiliano, maridhiano na muafaka miongoni mwa viongozi wa dini yataimarisha uelewano miongoni mwao na kukubaliana kuhusu mipaka kati ya dini na siasa katika utekelezaji wa majukumu yao, kisha mapendekezo yao kuwasilisha serikalini kwa hatua stahiki kwa ajili ya utulivu wa siasa na kijamii na kuepuka migongano katika siku zijazo. Tatu, maridhiano yatakayofanywa katika ngazi ya kitaifa yanapaswa kushuka ngazi za mamlaka za serikali za mitaa kwa kutumia mifumo ya utawala iliyopo kwenye wilaya, tarafa, kata na vijiji. Na nne, ili kuhakikisha mchakato wa maridhiano na muafaka wa kitaifa unafanikiwa na kusaidia kukwamua mikwamo iliyojitokeza, ni muhimu kuwa na baraza la ushauri la wazee lisilo rasmi ili wazee wote washauri katika kutafuta changamoto na mivutano katika jamii na mambo mengine ya kitaifa. Mheshimiwa Rais, mwishoni tumependekeza mapendekezo ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kama utakavyoona inafaa. Tume inawasilisha mapendekezo mbalimbali yakiwemo ya muda mfupi, muda mrefu na muda wa kati. Kwa minajili ya wasilisho hili, naomba tu nieleze baadhi ya mapendekezo hayo, lakini hakuna pendekezo ambalo linapendekeza kuanzishwa kwa taasisi mpya. Mapendekezo ya muda mfupi. Baadhi ya mapendekezo: mosi, ni serikali kuweka utaratibu wa kuhakikisha majeruhi waliopata ulemavu kutokana na ghasia za Oktoba 25 wanapata huduma za matibabu bure, ikiwa ni pamoja na watakaohitaji vifaa saidizi na viungo bandia, prosthesis. La pili, serikali kutenga siku ya maombolezi ya kitaifa kuwakumbuka Watanzania zaidi ya 500 waliofariki kwenye ghasia za wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Tatu, ni serikali iweke mkakati
na kutengeneza rasilimali kwa ajili ya utoaji wa huduma za msaada wa kisaikolojia na kijamii, pamoja na kufanyika kwa tathmini ya haraka rapid assessment ya athari za kisaikolojia na kijamii katika maeneo yaliyoathirika na ghasia za Oktoba 25. 4 ni maoni ya tume kwamba ni muhimu katiba mpya ipatikane ifikapo 2028 ili itumike katika uchaguzi ujao wa serikali ya mitaa mwaka 2020 na uchaguzi mkuu mwaka 2030. Ili kufika lengo la kupata katiba hiyo kabla 2029, serikali tunaipendekeza iunde kamati ya wataalam wa katiba ambayo itakuwa na jukumu la kupitia katiba iliyopo, rasimu ya katiba ya Tume ya Mabadiliko ya Katiba, katiba pendekezo ya mwaka 2014, ripoti za tume mbalimbali na kamati na vikosi kazi mbalimbali. Baada ya kufanya mapitio hayo ya nyaraka ambayo itafanywa na hii kamati ya uandaaji wa katiba, kamati ya wataalam ipate maoni na michango ya wananchi. Tumebaini kuanzia 2014 mpaka hii leo kuna Watanzania zaidi 16 milioni 16 hawakushiriki katika mchakato wa mwaka 2014 kwa sababu walikuwa chini ya miaka 18. Kwa ndio umuhimu wa hii kamati ya wataalam kupata wadau, lakini kupata wadau au vijana kwenye kuchangia kwenye katiba na kuandaa rasimu ya katiba itakayopigiwa kura na wananchi, referendum. Ushauri mmoja ulitolewa na kiongozi wa dini ni kwamba katiba mpya inahitaji utulivu. Tusiandike katiba mpya ya hasira. Hiyo ndio ushauri wa kiongozi mkuu mmoja wa dini. 5, serikali iunde tume ya maridhiano ya muafaka kwa taifa kupitia mamlaka ya rais chini ya ibara 36 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo itakuwa shirikishi na itakayosimamia na kuongoza maridhiano katika nyanja za kisiasa, kijamii na kiuchumi, ili kutathmini zaidi ukweli, kuponya majeraha, kutafuta suluhisho za muafaka wa kisiasa na kurejesha umoja wa mshikamano wa kitaifa. 7 ni sambamba na tume ya maridhiano na muafaka ya kitaifa iunde baraza la wazee la washauri la kutumisha baadhi ya viongozi wakuu wastaafu pamoja na wazee wengine ili kutoka jamii kwa lengo ili kuwasaidia tume ya maridhiano pahali popote saa yote watakavyohitajika. 3 ni sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itekelezwe kikamilifu na pamoja na kuhakikisha kwa uteuzi wa mwenyekiti na wajumbe wa tume unafanywa kwa kuzingatia sheria iliyorekebishwa mwaka 2024. Aidha, tume iruhusiwe kuajiri watumishi wake ili wawe na wajibu wa kusimamia shughuli za uchaguzi ingalau hadi ya jimbo. Katika ngazi za wasimamizi, wasaidizi na wasimamizi wa vituo, INEC iendelee kutumia watumishi wanaoajiriwa kwa muda, na hatua hii itaondoa malalamiko ya vyama vya siasa na wananchi kuhusu uhuru wa tume hiyo. 4, tume imebaini pia kwa yapo maeneo yenye viashiria vya jinai kama nilivyosema awali ambavyo vinahitaji kuangalia kuhusu uwajibikaji. Hivyo inapendekeza kwa kuunda kwa tume ya uchunguzi wa kijinai kufuatia matukio ya ghasia ya wakati na baada ya uchaguzi mkuu kwa mujibu wa sheria ya tume ya uchunguzi, kwa mamlaka ambayo anayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tume hii itakuwa na jukumu kwanza la kupeleleza na kufuatilia masuala mahsusi yanayohitaji upelelezi zaidi ili kushughulikia tuhuma nilizoainisha hapa, lakini pia masuala mengine ni kubaini wahusika wakuu waliopanga, walioratibu, waliofadhili ghasia, mastermind, na pia kushughulikia masuala ya tatanishi ya vifo
na pia maiti ambazo mpaka leo hazijulikani zilipo. 9 ni jeshi la polisi libuni na kutekeleza mkakati madhubuti wa kurejesha na kuimarisha mahusiano yake na jamii kwa manufaa ya ulinzi na usalama wa raia na nchi kwa ujumla kama ilivyopendekezwa na Tume ya Haki Jinai. Na 10, serikali na vyombo vya dola vitekeleza majukumu yake kwa namna inayoonyesha wazi kuzingatia mazingira ya mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa. Hatua hii italeta usawa katika uwanja wa ushindani na kuondoa malalamiko ya wadau wa siasa na wananchi kwa ujumla kuhusu kukosekana kwa demokrasia katika siasa za vyama vingi nchini. 11, maadili ya viongozi yasimamiwe kwa karibu, ikiwa ni pamoja na mitindo ya maisha ya baadhi yao na miiko ya utumishi wa umma ili kubaini na kudhibiti vitendo vilivyokabilika kama vile rushwa na ufisadi. La 11, sheria ya Baraza la Taifa la Vijana sura 411 itekelezwe na baraza liundwe lianze kutumika kama jukwaa la maridhiano na hasa majadiliano na utatuzi wa masuala kuhusu vijana. Mapendekezo machache niongelee, Mheshimiwa Rais, kuhusu yale ya muda wa kati. Serikali imarisha mifumo ya uwajibikaji kuhakikisha watendaji wote hususan wa ngazi za kati na chini wanasikiliza na kushughulikia kero za wananchi kwa wakati na kuwajibika pale wanaposhindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo na wanapokiuka sheria. Ili kutekeleza jukumu hilo kwa ufanisi, ni muhimu kuviwezesha vitengo vya ufuatiliaji na tathmini katika taasisi ambavyo kwa muundo wa sasa vinawajibika moja kwa moja kwa mkuu wa taasisi. 2, serikali iendelee na iweke kipaumbele katika kutekeleza mapendekezo ya tume za vikosi mbalimbali ikiwemo ile ya mfumo wa haki jinai na vikosi kazi vingine. Serikali pia, pendekezo jingine, huimarisha mfumo wa ajira ili uwe wa ushindani na haki. Ingine, serikali imarisha usalama, ulinzi na ufuatiliaji katika maeneo ya mipaka hasa yenye vipenyo vingi ili kuzuia uharibifu na uingiaji nchini kiholela. 5, serikali imarisha ulinzi shirikishi kupitia mamlaka ya serikali za mitaa kuwashirikisha wananchi ikiwa ni pamoja na kurejesha mifumo ya nyumba 10 kisheria. Hatua hii itasaidia kubaini viashiria vya uhalifu na kuchukua hatua stahiki kwa wakati. Mathalan, ushahidi ulibaini kuwekwa kwa nyumba mbalimbali kwenye makazi ya watu zilizotumika kama makambi ya kuwahifadhi vijana walikuwa wanaandaliwa kwa kupatiwa mafunzo kwa ajili ya kufanya hasia. Hata hivyo, mafunzo ya ulinzi vyombo vya ulinzi hawakuweza kubaini kuhusu makambi hayo. 6, ni kuwepo kwa mfumo madhubuti wa usimamizi wa fursa zinatolewa kwa vijana kama vile mikopo, ajira, ununuzi na ushiriki katika miradi ya serikali ili kuhakikisha kuwa vinatumiwa kwa kuzingatia sheria na utaratibu na hakuna upendeleo wala shinikizo ya kisiasa. La 7, ni serikali ifanye mapitio ya vipaumbele vya kibajeti na kupanua matumizi yasiyo lazima ili rasilimali zaidi zielekezwe kwenye eneo la uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambalo nadhani Mheshimiwa Rais hili pia umeshalitolea maelekezo. 9, serikali ichukue hatua ya kuboresha mfumo ya kisheria ya usimamizi wa majanga kwa kupanua wigo wa sheria ya usimamizi wa maafa ili kujumuisha majanga yanayotokana na matukio ya uvunjifu wa amani. Maboresho hayo yatawezesha uwepo kwa mfumo wa mawasiliano wakati wa majanga unaohusiana na wadau wote wanaokuwa kwenye majanga kama jeshi la polisi, jeshi la
polisi, jeshi la wananchi, jeshi la zimamoto na uokoaji, watoa huduma wa afya na wananchi. Aidha, yafanyike pia mazoezi ya utayari wa wadau wote. Hatua hii itapunguza athari za majanga ya aina hiyo yanapotokea. Mapendekezo ya muda mrefu: moja, serikali irejeshe uratibu wa vijana wote wanaomaliza kidato cha 6 kushiriki mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kama sharti la lazima ili kuwajengea uzalendo na uwezo wa kujitegemea. Aidha, kuwe na uratibu wa kuwezesha wahitimu wa JKT kujiajiri kwa kuishirikisha sekta binafsi. Na la pili, serikali ibuni na kutekeleza mkakati wa makazi maalum kwa maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama ili kuepuka mgongano wa maslahi na kulinda usalama wao kama ilivyopendekezwa na Tume ya Haki Jinai. Nihitimishe, Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako, mambo mawili matatu. Kwanza, nimetaja baadhi tu ya mapendekezo yaliyomo kwenye ripoti hii, lakini bila shaka wadau mbalimbali watapata fursa ya kuyaona kwa kina ndani ya ripoti yetu, na hali kadhalika tunategemea kwa siku 3 zijazo kukutana na wanahabari pamoja na wadau mbalimbali kwa ajili ya majadiliano mapana na ufafanuzi wa taarifa yetu.